Mambo vipi wapenzi wa tazamaji wa Memes TV, vile vile nikiwatakia amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Pia ni furaha kubwa kabisa kukutana nanyi katika kipindi hiki cha Abuja na wanaharakati. Vile vile nikuambia kuwa usahau ku like, ku share pamoja na comment vipindi tofauti kupitia channel yetu hii nzuri ambayo tunayoipenda kwa siku ya leo. Na langu jina DJ Ibra, niite DJ Ibra. Vile vile nikuambia kuwa kwa siku ya leo nimeweza kutembelea Ken City, yani namaanisha Kanyosha, na kuweza kuonana na msanii wa kipindi kile, nikisema kuwa ni generation ya pili kutoka wale wasanii ambao tulikuwa tukizoea wa zamani kama Chancho Hamisi, vile vile Baaga pamoja na Christophe Matata. Basi kuna generation ya pili ambayo imekuja nyuma, utaona wakila wa Samo Overmix, wa ukikumbukia kama ukisikia zile nyimbo zao za zamani Kila Dodora na zinginezo, nani zile nyimbo ambazo zimeweza kushine sana kipindi kile. Basi nakwambia ikaa karibu na TV yako ili uweze kupata mengi sana zaidi na kuweza kuenjoy kupitia channel yetu nzuri ambayo tunaipenda kwa siku ya leo, na utaweza kupata faida. Na tutaongelea kuhusu utafauti wa nyimbo zile za zamani na za hivi sasa. Wewe kama ni mfansi kabisa wa Buja Flavor usio kuwa mbishi, nafikiri kuwa utaweza kusikia mengi kupitia channel yetu hii na kuweza kupata faida kubwa. Okay, basi moja kwa moja niko pamoja na Samu Overmix, nikimkuta sehemu ambapo akiwa akicheza BR. Acha basi nimpe nafasi na yeye. Vipi mambo Samu? Safi bro. Unajisikiaje bro? Mimi niko sawa. Naona unacheza BR ya. Na ndio mchezo wangu ambayo napenda sana, kama unajua sisi tunatumika iwa ni weekend sana. Sasa nikiwa ni mapumzisho kama Monday, nakuja hapa kuchezea sababu na hapa napatumikia. Na mkolo watu ambao from Samu Overmix. Samu Overmix ni mtu gani katika Buja Flavor? Mimi ni msanii ambayo lakini kitambo, najua kama hivi na miaka 10 sina nyimbo ya mpya. Ila sikusema tatizo ni nini, sio kujua, nakosa kujua. Naona mziki umeelekea sehemu ambayo si pazuri, unajua wewe peke. Naam. Mziki unaona hivi ilishabadili, kama hauna management. Nafikiria kama mziki tulifanya zamani hautakuwa kama kisi tunataka. Ndio sababu sasa mtu anajitunza katika zingine kazi. Naam, Samu Overmix kwa siku ya leo tunaongelea kuhusu utafauti wa mziki kipindi chini na hivi sasa. Sababu tumesha zingatia tukaona kuwa kipindi kile, wasanii wa kipindi kile wa Buja Flavor. Yani na kuchukulia kama kwa wale wasanii ambao wanaweza kusema ni deuxième generation. Kutoka wale wakina Chancho Hamisi, wakina Bahaga, vile vile wa Christophe Matata na wengineo. Nyie ndio ambao umekuja na kuiweza kuikaza Buja Flavor. Hata kama, nambie, ni utafauti gani ambao wewe mwenye umesha uona kati ya kipindi kile na hivi sasa katika nyimbo za Buja Flavor? Unajua, kile kipindi chetu, tulikuwa tunatunga, unaikaa kimya kwanza, unaikaa siku, unajifikiria niimbe mziki gani ambayo utapeperusha bendera ya Burundi. Lakini hivi, tofauti naona, hivi sana tumeingia kwa kopi. Naam. Sijui kama umeshagundua na wewe, nyinyi ndio watangazaji, itaweza kugundua siri ambapo zimefichika. Kweli. Yeah. Sasa mimi nafikiria zamani tulikuwa tukitumika na bidii sababu muziki wetu uvuke hata mipaka. Lakini hivi muziki wa leo ndio sawa, ina shine, iko sawa. Studio ziko sawa kabisa, ila muziki hauvuki tena. Na katika kipindi kile mlikuwa mkirekodi kivipi na mlikuwa mkipanga ratiba zenu za kikazi kivipi? Ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu. Kwa sababu ende kwa Jeremy huko Menya Media upate samani kama 1000 ya kulipa studio, na tulikuwa wanafunzi, nakwambia ilikuwa ni bidii sana. Ilikuwa ni bidii sana. Na ni kitu gani kama faida ambazo mko mkizipata kipindi kile? Kwa sababu tukitizama wakati ambao umeanza kufanya muziki ilikuwa mambo magumu kama gisi unavyoongelea, lakini tofauti na hivi sasa pameshatoka YouTube, unaweza kufanya nyimbo yako na ukaiposti ikakusaidia mambo mengine mengine. Sasa nyinyi ni faida gani ambazo mko mkizipata kipindi kile? Na wakati tukitizama katika nyimbo nyingi na hizo hivi sasa kuna utafauti fulani, nyinyi mko mkiimba kwa bidii
sijakataa kama hata hivi wanaimba wengine kwa bidii, lakini tulikuja kutizama kuwa nyie mko mkiimba katika style zingine ambazo wanasema kuwa hii ilikuwa ni flavor ya ukweli ya Buja flavor. Hapana, kwa hivyo unakutana na mtu mwingine anaimba kama Davido, anataka kuimba kama Chris Brown, lakini nyie ni kwa tukisikia tu nyimbo utajua huyu ni some of a mix. Tukisikia huyu tunasema huyu anaweza kuwa ni Soso K. Sawa, tukisikia huyu tunasema huyu ni Big Farias. Yani ajifichi, anabuja, yani anaimba kibuja flavor kabisa. Ni talenti gani ambayo mko mkitumia kabisa? Kwanza tulikuwa tunasoma muziki. Unajua muziki sio kuja hivyo hivyo na chipukiza ndani na jidumbukiza. Muziki tulikuwa tunashauriwa kwanza. Unaona tulikuwa tunatembea na wazee ambapo wanajua muziki. Unajua kuimba ule msanii unaona naimba, si kusema ndo anajua sana. Kuna wengine wataalamu kwa kita, sijui kwa piano, sijui kwa ngoma, sijui hata kwa kuimba vocal. Yeah. Sasa tulikuwa tuna kwanza tulikuwa tunapenda nchi yetu. Unajua ukiimba kitu sio kama sio cha kwenu, si cha kwenu tu. Hata kikivuka kitaziuliwa sababu si cha kwenu. Na mkolo mashabiki ambao walikuwa wakikupenda na kwa hivi sasa wanasema kuwa Samu haonekani. Sasa zingine ameisha kwenda nchi zingine. Sababu hata mimi mwenyewe nimeweza kusikia kama umeenda nchi zingine kuishi yako. Vipi niambie? Bado uko nyumbani au hujawahi kutoka? Ah, nimetoka kidogo kutembea kitembeo, najua mtu anatembea lakini tunarudi maskani ni hapa. Na kazi zingine nafanya, mimi nilifika nasoma sound. Yeah. Hivi nakuaga engineer kwa sound. Sijui mnaniona fasi tofauti. Kwanza ninashirika inaitwa RPS Studio. Yeah. Ndio natumikia ndani, ila na vifaa vidogo vidogo vyangu ndio naendelesha maisha hivyo. Na kwa wale wengine ambao wanatutizama kwa muda huyu Sam kupitia channel yetu hii ambayo tunaipenda Memes TV, ambayo kwa siku leo imeweza kuchukua hatua na kusema kuwa tuweze kutafuta wale wasanii ambao wameweza kuitengeneza Buja flavor na kuweza kuifanya Buja flavor iendelee kusonga mbele sana zaidi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukachangia kupitia TV yetu hii na kuweza kutafuta wale wasanii wale ambao wameweza kuijenga Buja flavor hata kama hivi hawasikiki kwa hivi. Sawa? Na unaweza ukasema hichi kitu kimekuja kizuri. Unaona nyie kama nyie kama leo tumekutafuta kwa sababu umeshajenga jina. Nafikiri ingekuwa hujajenga jina haungeniona hapa. Sasa ni kitu gani ambacho unachokijisikia kama furaha wewe? Mimi kwanza nafurahi kuona kuna ambapo wanatuwaza, wanatufikiria. Unajua wengi katika nyinyi hawatufikiriagi sisi, wanasema yarazinie. Okay. Achana na ule. Lakini kuna kitu ambacho tutaweza changa sisi kama wasanii tuliwahi kutumika. Unajua muziki ni bidii, ila na bidii na uwezo. Sasa taweza nikawaambia naalika wengine wasanii watumike kwa nguvu kwanza, sababu support hivi wanazo. Naona studio nzuri zipo, kamera nzuri zimekuja. Sioni kibaya cha kujenga muziki mpaka muziki ufike mbali. Buja flavor tusikike Nigeria, twende kwa channel za Nigeria, twende channel sijui za wapi, sijui za wapi, tusikike kama zamani. Unaona sisi tuliwahi kutoka nje sana, tukafanya show nyingi tukiwa na wakubwa zetu wakina Jeremy na nani, ilikuwa timu yetu. Steven Sogo hajaimba hapo anatupigia besi. Iliwahi kufanya show moja na Lucky Dube, nyingine show tukafanya na Alpha Blondy. Nikaenda Takongo Plaza tukakuwa na wakina Randy Winston, wakina Shin Paul, wakina nani. Tulifikiaga kile tukaona kweli wanatupokelea vizuri, lakini ukiona kimaisha hapa tunaishi nafikiri naona ni vigumu. Ndio maana sababu naona wengi tunaacha tunatumika kazi zingine, sababu muziki haujalipa taifa. Hata wanasema unalipa, mimi sioni kama unalipa. Basi wapenzi watazamaji wa Memes TV, huu ndiye Samu Over Mix, na kwa siku ya leo nimeweza kumtembelea sema ambapo akiwa hakifurahi. Leo ni siku ya weekend, lakini na utaweza kupata mengi sana zaidi. Vile vile nikwambia kuwa tutaendelea kuongelea mengi sana zaidi kuhusu maisha yake, vile vile kuhusu muziki wake, na hivi ana mind gani, anataka kufanya kitu gani kupitia sanaa yake, au kinyume na sanaa yake ya muziki, anaweza kufanya mambo gani ili yaweze kuitengeneza maisha yake. Mm-hmm.
MST TV.